Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ala TV Tanzania? Karibu katika chaneli yako bora kabisa, chaneli ambayo imekuwa ikikupa taarifa mbalimbali. Sasa leo tutaenda kuangazia taarifa ambazo zimetufikia mezani hivi punde. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na klabu ya Yanga. Hapa na wazungumzia wananchi, wana Jangwani, ambao leo hii watakuwa na kikao na bodi ya ligi kwenda kujadili mustakabali wa mchezo wa tarehe 15 Juni ambao ulikuwa unakutanisha Yanga na Simba, na Yanga wao ndio wenyeji. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia bwana Ali Shaban Kamwe amethibitisha kuitwa katika kikao hicho, na hii wakati akifanya mahojiano na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania amesema kuwa ni kweli tumepokea wito kutoka bodi ya ligi wa kufanya kikao leo. Kwa hiyo kwa kuwa tunakwenda kuitikia wito, sisi tupo tayari. Tunakwenda kuwasikiliza tusikie wanasema nini, lakini msimamo wetu haujabadilika kwa sababu ndio maamuzi ya kamati ya utendaji. Amemaliza hivyo Ali Shaban Kamwe. Ikumbukwe mzozano huu ni kutokana na kuahirishwa kwa mechi ya kwanza ambayo ilitakiwa kupigwa Machi 8 pale Benjamin Mkapa. Kwa kumekuwa na mvutano hapa na pale, na Yanga wao ndo wenyeji. Siku ya juzi meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa alithibitisha kuwa hakuna timu yoyote ambayo imebook au imeweka order kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa siku yoyote ile. Kwa maana hiyo uwanja bado uko wazi, ikiwa ina maana kwamba Yanga ambao wao ndio wenyeji, wenye kupaswa kufanya maandalizi ya kila kitu, bado hawajafanya maandalizi yoyote, kuashiria wako kwenye msimamo wao wa hawachezi. Wenyewe wanasema hatuchezi. Huo ndo msimamo wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo wakitoka kwenye kikao leo hii, tunaweza tukapata kujua nini ambacho kimeendelea huko, na sisi bila yana tutakufikishia hapa. Lakini upande mwingine, timu hiyo ya Yanga leo hii iko uwanjani hivi sasa kwenda kukipiga dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex hapo Mwenge. Afisa habari wa klabu ya KMC hapa namzungumzia Harid Chukuchuku amethibitisha uwepo wa taarifa hiyo kwamba wanacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga, huku akisema kuwa endapo KMC atapata ushindi basi matokeo yatakuwa hadharani, lakini vinginevyo tusitegemee kupata chochote. Hii ni kutokana na kwamba mchezo huo ni close, kwa maana ni mchezo ambao hauhusishi mashabiki kwenda kutazama. Zaidi wanakwenda kutazama basi ni viongozi wa timu, benchi la ufundi na watu wa ufundi wa klabu husika, KMC sambamba na Yanga. Kwenye upande wa kimataifa, siku ya jana Cristiano Ronaldo ameendelea kuweka historia katika maisha yake na kuthibitisha kwamba yeye ni goti, kama ambavyo watu wengine wanamuita greatest of all time, baada ya kutoa kikombe cha mashindano ya UEFA ya kimataifa. Hapa tunazungumzia UEFA National League, na amefanikiwa kutoa kikombe hicho kwa kupata ushindi wa matuta baada ya kutoka sare ya 2-2, na yeye akiwa amehusika kwenye goli moja, huku Nunez akiwa amefunga goli la kwanza na la pili akiwa amefunga Cristiano Ronaldo. Kwenye matuta wakafanikiwa kuibuka kwa matuta 5-3, kwa maana Spain walikosa tuta moja, kwa hiyo hawakufanikiwa kupiga tuta la mwisho, kwa hiyo ikawa ni 5-3. Na Ronaldo anaendelea kuandika rekodi kubwa zaidi na zaidi. Ikumbuke na umri wa miaka 40. Watu wanasema mzee, lakini yeye ana prove kwa vitendo. Cha kukifanya ni kusalia hapa kwa sababu taarifa bado ni nyingi. Bye bye. Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.